وبارك على سيدنا رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله وبعد. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huu, ile kaimu watasema walio kukaimisha, sisi tutakuita Shekhe wa mkoa. Mheshimiwa Shekhe mwenyeji wa wilaya hii, na kwa bahati wewe sio kaimu, na utaendelea hivyo hivyo paka uchoke mwenyewe ama laini ichomolewe kwa maana ya kufa, lakini bado kidogo. Shekhe mwenyeji, jina nililolisikia tu nikajua shemeji yangu, majina yale hamna ila kwa Wapemba. Kisikia mbaruku karafu. Kwa sababu ule ni mngato, mngato ule wa karafu na madoriani, asili yake ni mubarak. Kwa sababu katika Kiarabu hamna mbalu, hakuna wazini hata mmoja. Umeona eh? Sasa kuonesha ni watu maalumu wakaita mbalu. Shemeji yangu, alhamdulillah, mbele na kiongozi, na kiongozi na shemeji. Mashekhe nyote wakata, walimu wenzangu wa madrasa, maimamu mulio hudhuria hapa, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu kupata bakti ya kuhudhuria. Ni katika watu walioalikwa sana kwenye hadhara hii, nimebahatika kuja mwaka huu, na waliokuja wakamkusanya swahibu wangu wa miaka hiyo, nikawaambia dharura sina, na kwa kuwa mmemleta huyu nakuja. Kuna mtu mmoja Sheikh Walidi anakupenda sana, rafiki yangu mimi, lakini alikuwa mcheza mpira, anaitwa Ramadhani Mazongera maarufu Dondola, sahibu wangu zamani sana. Alipokuja katinga kanzo, mimi nikajua kaja mwana wa chuoni gani, kumbe muuni wa zamani wa Manzese. Alhamdulillah, ile peke yake ilinipa faraja, ile peke yake ilinipa faraja, hata maneno ya kusema basi ilikuwa ni yeye bwana Dondora, ndio maneno ya kusema hapa. Walimu, mashekhe, katika msiba mkubwa tuliokuwa nao leo katika kila idara, busara ikusanye busara bishakliha laam alhikma, hekima. Hata ndoa zetu zinavunjika sana, mpaka unampata mtoto mwenye umri wa miaka 35-30 ana ndoa tatu ama nne, sababu yake busara. Ima
wanandoa wenyewe wamekosana, ndoa ikavunjika, sababu itakuwa busara. Wewe bwana ongeza sauti tu, mimi ndo taongeza huku. Kata juidi tu, sio na pressure. Ima itakuwa wazazi wa pande mbili, kuna upande kumekosekana busara. Ima itakuwa walioalikwa katika usuluhishi wa ndoa ile, kuna baadhi walikosa busara. Ndoa zinavunjika. Nilisema mara moja, mwanamke Mungu alivyomuumba, kuna wakati mnara unashuka wa network. Mume unatakiwa ujue kwamba sasa mtandao hausomi vizuri. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahd. Qur'an inasema hivyo, Allah. Wewe mwanadamu waheshimu sana wazazi wako wawili. Qur'an ndio ilivyotaka. Lakini kuna mmoja, huyo ongeza sana zile heshima na nidhamu. Ongeza sana yale mapenzi katika hao wazazi wawili. Nani? Mama. Kwa sababu alimbeba huyo wewe, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu. Waweza ukapata mtoto, mke ana nidhamu, ana kupenda, lakini siku ya kushika ujauzito utaona ulimi umebadilika. Wewe mume unatakiwa uwe na busara. Mbona juzi na jana hakuwa hivi? Tumia busara. Hii itakuwa mimi huyo. Mimba ile si umewekeza? Usishangae ukamuona mwanamama mpendaye nyama, baada ya ujauzito nyama inanuka. Baba makusudi, bahati mbaya. Kila nikiishusha inapiga kelele. Hata kitena nyama, anakuambia anataka bamia mlenda. Anakifunge pembeni, kakifunga na kanga cha udongo. Mimba hiyo. Usishangae yule unayempenda baada ya kuwa mjamzito akakusokotea shuka akaliweka kajibana ukutani, nimuone mshenzi wa mtu avuke hapa. Sio wewe ndio mshenzi. Mimba ile. Busara uwe nayo. Mimba zina staili staili. Usishangae ukiwepo anakukasirikia, ukiondoka anatafuta fulana yako, kanzu yako uliovaa juzi na jana iliyojaa jasho, ananusa kama ugoro. Lakini wewe ukiwepo anakasirika. Mimba, busara. Unakwenda msikitini, unakuta muadhini na imamu hawaelewani. Busara hakuna. Busara zingekuwepo, kila mmoja angejua mipaka ya nafasi yake. Hivyo hivyo, nenda hata katika serikali, ofisini. Ofisi moja, kalani, siyo sekretari, siyo katibu, kila mmoja anaomba mwenzie afukuzwe kama sio kufa kabisa. Busara tu. Wewe una mshahara wako, huyu ana mshahara wake, na mimi nina mshahara wangu. Haijawahi kutokea baada ya kufukuzwa mimi ama kufa, ule mshahara wangu ukapewa wewe. Kinachokufanya unune na unikasirikie nini? Busara hakuna. Usishangae. Shekhe Walidi ndio shekhe wa mkoa. Basi akapatikana mtu, hata sio shehe wa kata kama mimi hivi, akataka kupambana na huyu. Sasa wewe unapata nini hata akiondoka? Akiondoka hata kwenye kata humo unaleta maji, hata kwenye kata humo busara hakuna. Ile sio nafasi yako, tafuta la kwako.
mabwana hekima. Nilisema mahala tazama leo Waislamu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa kuwa unapenda maulidi ni haki yako kutetea, na wewe kwa sababu hupendi maulidi ni haki yako kupinga. Kwa kukosa busara wewe unateteaje? Unatetea kwa matusi. Kwa kukosa busara na wewe usiyapenda, una hupendi kinamna gani? Unaponda kwa matusi. Busara, tatizo sio kukataa, unakataaje? Sio kama naeleweka. Hakuna jambo baya analolichukia Mwenyezi Mungu kama kufikia mtu kujiita Mungu. Firauni alijiita Mungu, lakini bado katika kwenda kuzungumza naye busara zinahitajika. 44 Twaha Mungu wakati anamtuma Nabii Musa na Haruni aliwaambiaje? Fakula lahu qaulan layyina. Wanakwenda kumpiga maneno aelewe mtu ambaye anajiita Mungu. Mungu kamuona na anamjua, lakini bado anawatuma anawaambia busara zinahitajika. Nendeni Musa na Harun mukazungumze na Firauni, lakini kamwambieni maneno mazuri. Lengo nini? La'allahu yatadhakaru au yakhsha. Busara zikitumika, pamoja anatamba yeye ndiye Mungu, lakini busara zikitumika huenda atarudi nyuma, atajirekebisha. Vinginevyo yeye anaweza kuwa katika wacha Mungu, akaogopa hasira za Mwenyezi Mungu kwa kujitangaza umungu hali ya kuwa si Mungu. Busara ni muhimu. Wakati Mwenyezi Mungu anamtuma Musa na Harun kwenda kwa aliyejiita Mungu, busara zinahitajika. Hapo hapo Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Busara ni muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kawalinganie watu waje katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa busara na mawaidha yenye mvuto. Ina maana mtu asivutike kwa hasira zako na matusi yako, yale mawaidha yenyewe ndiyo yamteke. Usitumie matusi, maguvu, kashfa, eti watu hilo aliwezekani. Lasta alaihim bimusaitir. Kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa hilo, Qur'ani ilimsifu. Sura ya 359 Ali Imran, fabima rahmatin min Allah lintana. Wewe unaifikia na kutukana mashehe wa wengine, hivi unasoma kitabu gani ndugu yangu katika imani mpaka uwakashifu mashehe wengine? Nilipata kusema watu wa tauhidi wanasema hivi, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba. Kama ingekuwa hakuna kukosea, Mungu asingeweka mlango wa toba. Sasa wewe kama kuna shekhe unamuona kakosea moja mbili, unamtoa katika dini, uko tofauti na manhaji ya dini. Busara zinahitajika. Usishangae katika watoto zako ukampata mtoto mmoja haelewi, ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia nenda anakuja. Busara zinahitajika. Ukitumia maguvu unampoteza. Leo kwa kutokuwa na matumizi mazuri, wanamume na wanawake yanatukuta.
tunakaa maskani, anakuja mtu anaanzisha mada ya ndoa, alafu wewe unaona mbona wenzangu wote wamesema mimi sijasema kitu, unataja maisha yako halisi na mkeo. Anapatika, una babaika nini? Kwani ana dhahabu? Wote ndio hii hii tu. Achana naye, piga chini, chukua mwingine. Huyo anayekwambia hivyo usipotumia busara utapoteza mkeo. Pengine mwenzio nyumbani anaosha vyombo. Pengine mwenzio nyumbani anafua madira ya mkewe. Wewe umechukua maneno utumie busara katika maskani, unakwenda unaacha mkeo. Basi hivyo hivyo na kule kwenye madamatu. Si tunasoma shule, si madam? Si ndio kwa Kiswahili mtaani, si ndio demu, madam waengi, mademu wale. Madamatu, mademus. Wakapatikana wanawake wakashawishiwa na ndugu marafiki, wenyewe wanaita shoga. Matokeo yake na yeye hatumii busara, anayapokea maneno ya rafiki yake, anakwenda kuvuruga ndoa. Pengine anayemwambia kashaachwa mara saba, pengine anayemshawishia hata ndoa hana, anashindwa kutumia busara. Hivi huyu angekuwa maana angekaa bila kuolewa huyu? Wanaharibikiwa usara. Ujumbe wangu wa leo, ndugu zangu katika imani, katika kila idara usara zinahitajika. Maneno magumu nivumilie kidogo, vumilieni kidogo, hata kama kuna wanasiasa nivumilieni, samahani, mnivumilie. Sakata la bandari, imefikia mtu anasema serikali ipinduliwe, usara hakuna. Nilisema hivi, maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba yupo? Bwana, nimekula miogo, nitumie nguvu nyingi hata hiki nacho. Narudia, haijawahi kutokea mtu kusema hadharani serikali ipinduliwe. Lakini mtu kasema, na ni mchungaji, usishtuke, wewe tulia kama ulivyo. Aliyesema ni mchungaji. Nikauliza leo hii mahala, nimeuliza tena msikitini, inatema juu, maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba au wakati wa mzee Nyerere, alayhi minallahi ma yastahiku, mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlipe kwa mujibu wa jitihada zake. Angesema serikali ipinduliwe, angekuwepo? Busara, busara. Mama kayasikia, kawe kwa ndani kidogo, kapumzika na katolewa. Lakini mashehe waliokamatwa walimaliza miaka. Waislamu tumetulia, ili nalo na nyie mashehe, nakwambieni wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wamepiga kelele kila mchungaji kwenye kanisa. Silaha katolewa, kapata dhamana. Muislamu shehe akikamatwa, mashehe ndio kwanza baadhi yao nasema huyu asitoke. Vijana tunajiweka bondi wenyewe, ima kwa kutojitambua, ima njaa, ima kwa kutokuwa na busara. Mtume Muhammad alichokisema akifundisha busara, hii ni busara ya Bwana Mtume, almuslimu akhul muslimi, busara tu. Munavoishi muislamu aishi ndugu yake akimjua ni nani. Na Qur'ani ikaongeza ikasema, innamal mu'minuna ikhwa, tena kwa hasri kafatun wa makfufa. Kafunga maneno, kafunga maneno, si vingine, al mu'minuna, ifanye al ya kamali Abdul Qadir, waumini waliokamilika, si vingine, ni ndugu moja.
sitaki kukaa kati ya ikhwa na ikhwani jamu mbili hizo. Ikiwa ikhwa ina maana gani na ikiwa ikhwani ina maana gani, tutachelewa. Zote ni jamu. Na zote ni jamu mukasar. Kule kwenye elimu yenu isiyohitaji udhu mnaita plural. Sio mzembe sana pia kipande hicho. Ndugu zangu, tuko na kiongozi wetu hapa. Ni wakati sasa tutumie vizuri akili zetu katika maisha. Tusivutwe na mihemko ya kimakundi. Mimi Shafi, mimi Hambali, mimi siyo Ansari Sunna, mimi Salafi, mimi Hizbu Tahariri, mimi Firka Tutakfiri, mimi siyo. Tusivutwe huko. Kaa chini Darwish, kaa chini. Kaa hapo hapo kwanza, utakuja kaa hapo hapo. Sasa hivi zamu yangu. Na binjuka nikae chini. Mfano wa rafiki yangu fullback ya Bandari Ligi Kuu, kwa wale ambao wamekuja jana, lakini pia alikuwa anacheza center half. Faru Dume. Ramadhani Mazongera, Dondora. Mfano wa ni mtu mzima kwa umri wake. Jamani, vijana mfano ule na wengine kwa hapa eneo hili na jirani, ni muda wa kubadilika. Yale maisha tuliyokuwa tunaishi wakati wa upinzani kati ya Faru na Kagera Renja, yale sasa yabadilike. Sasa ni watu wazima. Wazee wa Kindengereko wana methali yao, wanasema mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Si wakati tena ninyi kuangaika na ujana usiokuwa na maana. Rudini kwa Mungu, busara zitumike, ili mradi vijana wenu, watoto wenu, wajukuu zenu, wapwa zenu wasome kutoka kwenu. Si muda tena wa kuzeeka na usera. Badilika, ukizeeka na usera ni hatari. Niliwaambia mahala na hapa narudia. Waswahili wanasema usitafute busara kwa kina, kwa kila mzee. Hata msela naye anazeeka. Unaweza ukamuona mzee umepeleka jambo upate busara, anakupokea na tusi. Huu mezani mzee tu, kumbe huyu ndio msela wa zamani anakwalii. Sasa ili mzee wewe uje kuwa ni mzee mfano, badilika mapema kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Tubadilikeni, tuitumikie nchi yetu, tuitumikie mtaa wetu, tuitumikie jamii yetu, sisi tuwe mfano. Tushavuka tena miaka 40 ya kupewa utume, una 50, una 50 na 60 huko, bado unaendelea kuvaa suruali mlegezo ili iweje? Bado na wewe unavaa kikuku ili iweje? Bado na wewe unavaa irini ili iweje? Wewe sasa uwe mfano. Niwaombe vijana wenzangu ambao vijana wastaafu, maana ukishafika miaka 50 nawe ni kijana mstaafu. Hata CCM miaka 50 ukubali kupewa kadi ya vijana. Lakini kuna wengine hawajafika miaka 40, lakini Mungu amewatunikia umbile zuri. Anaonekana mtu mzima. Basi kaa hivyo hivyo. Usije ukakaa mbele za watu wanakuamini wewe mtu mzima, alafu baadaye likitokea jambo ukiropoka, kumbe huyu mwengu . Yaani nafika mahala mnakaa kuna mtu mnamuamini kabisa, huyu mtu wa maana. Anzisheni mada, mtamgundua kwamba bwana hili kumbe boxi. وكائن ترى من صامت لك معجب زيادته او نقصه في التكلم ومهما تكن عند امرئ من خليقه وان خالها تخفى على الناس تعلم لسان الفتى نصف ونصف فؤاده فما بقي الا صوره اللحم والدم. مره nyingi sana waweza ukamuona mtu mkimya akakuvutia. Sasa kuzidi kumpenda ama kumchukia, muanzishie mada pale atakaposema hey. Ziyadatu au naqsuhu fi takallum. Lakini lisanul fata nisfun, ulimi wa mtu ndio nusu mtu, wa nisfun fuadu,
nusu iliyobaki ni moyo wake. Fama baqiya illa suratul lahmi wad dam. Hakuna kingine kilichosalia ni minyama na damu. Mwanadamu ni vitu viwili, ulimi na moyo. Tubadilikeni, tuwe na hikima, tulee jamii zetu, watoto zetu, wapwa zetu. Na kina mama, tulieni, tumieni busara. Kaeni na ndoa zenu, wanaume wenyewe sasa hivi wengi shida. Na maana mnaona sasa hivi wanaume wanaanza kidogo kidogo kuchukua majukumu yenu. Leo nimepigiwa simu na redio moja. Shehe, kuna malalamiko sasa hivi wanamume wananuna sana. Yaani ile swala kununanuna wanawake sasa hivi wanaume nao washaanza kununanuna. Wallahi leo wamenirusha live asubuhi wanamume wananunanuna. Shehe, unashauri nini kwenye jamii? Sasa ikishafikia mwanamume ndio kiongozi, arijalu kawamuna ala nisa ndo kashanuna. Hiyo nyumba inaenda wapi? Hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.